Jambo mtazamaji, karibu tena katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 37. Mada kuu ni uchambuzi wa shairi, na mimi ni mwalimu wenu Sarah Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza aina za mashairi, pili kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza baadhi ya bahari za ushairi. Tuanze na aina za shairi. Kuzingatia, ukiangua aina za shairi ni gani, unazingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Kwa mfano, kama kuna aina moja ya shairi, tathmina ama umoja, ni shairi yenye mshororo mmoja katika kila ubeti. Aina nyingine ni tathnia, ni shairi yenye mishororo miwili katika kila ubeti. Tathlitha, ni shairi yenye mishororo mitatu katika kila ubeti. Tarbia, ni shairi yenye mishororo minne katika kila ubeti. Takmisa, ni shairi yenye mishororo mitano katika kila ubeti. Tasdisa, ni shairi yenye mishororo sita katika kila ubeti. Usaba, shairi yenye mishororo saba katika kila ubeti. Ukumi, ni shairi yenye mishororo kumi katika kila ubeti. Kwa hivyo huo ni hiyo ni aina za mashairi katika shairi. Utazingatia idadi ya mishororo katika kila beti. Tuangalie bahari za ushairi. Bahari za ushairi ni nyingi. Shairi huainishwa katika bahari fulani kulingana na mtindo wake, umbo lake na matumizi ya lugha. Tuangazie bahari za ushairi. Utenzi. Utenzi ni shairi lenye kipande kimoja katika kila mshororo. Hivyo kwa bahari ya ushairi, kuna shairi lenye kipande kimoja, shairi hili liko katika bahari ya utenzi. Shairi lenye vipande viwili, ukwapi na utao katika kila mshororo, shairi hilo liko katika bahari ya mathnawi. Shairi lenye vipande vitatu, ukwapi, utao na mwandamo, ni shairi la bahari la ukawafi. Shairi lenye vipande vinne, ukwapi, utao, mwandamo na ukingo, ni shairi la bahari ya mavue. Ukaraguni, ni shairi lenye vina vya kati na vya mwisho hubadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Ukipata shairi lenye vina vya kati na vya mwisho vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, shairi hili liko katika bahari ya ukaraguni. Bahari ya ushairi ambao ni ukara, utapata vina vya kipande kimoja havibadiliki kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, lakini vya kipande kingine vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, huitwa ukara. Mtiririko ni bahari ya ushairi ambao vina vya kati na vya mwisho havibadiliki kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Mkufu au pindu, utapata neno la mwisho au kifungu cha mwisho cha maneno katika ubeti mmoja hutangulia katika ubeti unaofuata. Utapata kwa mfano neno ambalo limemalizia kifungu ama beti moja limetangulia ubeti unaofuata. Shairi hilo ndio bahari ya mkufu ama pindu. Kikwamba, utapata ni shairi lenye neno moja au kifungu cha maneno narudiwa rudiwa kutanguliza mishororo au beti, huitwa kikwamba. Bahari ya ushairi nyingine ni kikai. Kikai. Kikai ni shairi lenye kipande kimoja kifupi. Utapata shairi iko na vipande kwa mfano mbili, lakini upata kipande kimoja ni kifupi kuliko kipande kingine, utaitwa bahari la kikai. Msuko, utapata kibwagizo au mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mwingine. Huu ni shairi yenye bahari ya msuko. Manzuma ni kipande kimoja hutoa hoja, wazo ama swali, cha pili kikitoa jibu au suluhisho. Utapata manzuma ni bahari ya shairi ambapo kipande kimoja kinatoa hoja, wazo ama swali, na cha pili kinatoa jibu au suluhisho. Tumefika mwisho wa kipindi na tarajia tunaweza fanya zoezi lifuatalo. Taja aina za mashairi. Swali la pili, eleza bahari za mashairi.
Kwa marejeleo zaidi kuhusu uchambuzi wa mashairi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB kidato cha 4 toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye uninga, vile vile utapata kwenye mtandao Elimu TV.